shughuli inafaa ichukue siku 105. Lakini kwa sababu ya contractor alikuwa anafaa kuwa ameingia site wiki 4 zilizopita. Lakini kwa sababu ya hali ya anga ambayo ilikuwa kwa inatatiza kidogo ikatuchelewesha. So tumeketi na contractor akatuambia kwamba atajaribu iwezekanavyo kuhakikisha kwamba kazi imemalizika katika miezi miwili. Sisi tutahakikisha kwamba hata kama kazi itakimbizwa imalizwe katika miezi miwili, tutahakikisha kwamba ile quality ya kazi ni ile ambayo inatakikana. Barabara itakuwa up to quality and specifications. Hii barabara ni one of the biggest projects ambazo tunazifanya kwa huu financial year ya 2022-2023 ambayo inaisha mwezi ujao. It is one of the biggest projects. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba imefanywa vile inavyotakikana vizuri. Fedha zote ambazo zimetengewa mradi huu zitaenda kwa huo mradi. Serikali hii mpya ya Governor Andrew Mwadime iko na zero tolerance to corruption. Na vile tumeongea pale tulipokuwa tunaongea na wananchi, tumesema kwamba ile era ya kwamba kuna certain percentage, 10% ya mradi ambayo inafaa kuendea viongozi, hiyo era imeisha. Pesa zote zile ambazo zimepangiwa huu mradi zitaingia kwa mradi. Kwa hivyo baada ya siku 100 ama hizo siku 60 ambazo contractor ametupatia, tutarudi hapa tena na nyinyi wenyewe mtakuja mjionee vile mradi umefanyika. Ndio.